Licha kuonyesha kiwango bora sana, lakini tunaweza tukasema mambo ya kopa siku experience ya Morocco ndio ambaye ilikwenda ikatuadhibu. Yamepanga kukutana na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na viongozi wa Yanga. Sera ya nchi, basi mara nyingi hata nchi yenyewe pia inafahamu umuhimu wa viongozi. Tarajia sasa tarehe rasmi kutangazwa kwa dabi au ni mapema sana? Mechi ya kuja kuchezwa au bodi ya ligi itangaze kwamba fulani anapewa alama tatu. Timu ya taifa ya Sudan Kusini wao wamekwama hapo. Lakini mtu ambaye alipaswa kuja kuwapokea alikuwa amepitiwa na usingizi. Okay, ni siku nyingine ya Machi 26 ya mwanamichezo popote ulipo. Nikukaribisha sana kwenye Sports Recap ya FGTV. Tujuzane taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri kutoka hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote kubwa ambazo zimechomoza duniani kote. Hapa nyumbani tuna taarifa kuhusiana na timu ya Taifa Stars ambao siku ya jana walikuwa wenyeji kule nchini Morocco wakicheza mchezo wao wa kufuzu hatua ya kucheza kombe la dunia. Na Taifa Stars matokeo yako vipi tutakujuza hapa. Lakini huko nje ya mipaka ya Tanzania tutangazia taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Sudan Kusota Airport. Karibu sana. Mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedicto, mtaalamu wa masuala ya michezo lakini pia mchambuzi. Atakupa uchambuzi wa haya matukio yote ambayo tutajadili katika siku ya leo. Bwana Kiepo, habari ya kwako? Bwana fresh, mambo vipi? Shwari. Watanzania leo wamekesha kidogo, mkesha baridi. Bwana tumekesha sana kusubiria taifa letu, lakini sio mbaya, sio kinyonge. Mambo ya kwa upande wetu. Mambo bahati tuikosa. Sawa. Basi rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania. Kwa siku jana tumeshuhudia usiku wa kumkia leo tumeshuhudia mchezo wa timu ya Taifa Stars ambao wao walikuwa wageni huko nchini Morocco wakitupa karata yao katika mchezo wa kutafuta hatua ya kucheza kombe la dunia dhidi ya Morocco. Lakini Taifa Stars tumepoteza kwa bao 2-0. Licha kuonyesha kiwango bora sana, lakini tunaweza tukasema mambo ya kwa upande wetu. Mchezo wa 7 kwenye historia ya Tanzania na Morocco. Mchezo ambao pia Taifa Stars wanapoteza mchezo wa 6 dhidi ya Morocco. Kwa actually ilikuwa ni total dominant historically huko nyuma. Kama before mchezo na mambo tulizungumza, lakini ukija kwenye mchezo wenyewe yes, tunakwenda first half tunakwenda 0-0. Tunakuja kuwa na matumaini kwamba actually tunaweza kufanya jambo kwenye kipindi cha pili. Lakini kama ulimsikia vizuri kocha Hemed Morocco mara baada ya mchezo kuisha alikubali kwamba of course wao walifanya kile ambacho wanataka na wachezaji walitimiza kile ambacho walitaka. Na actually kwenye mpira wa miguu walimu mara nyingi huwa wanaomba wachezaji wafuate kile ambacho wanaagiza. Nadhani kwa yeye alifurahi kwa sababu wachezaji walifuata kile ambacho yeye alikuwa anataka kifanyike. Kwa siku experience ya Morocco ndio ambaye ilikwenda ikatuadhibu katika mchezo husika. Lakini pia wakati mwingine pata maswali. Haya maswali yanakuja kwa sababu Taifa Stars wamepoteza mchezo. Haya maswali unayapata kwa sababu Stars wamepoteza mchezo. Miongoni mwa maswali ambao watu wengi wanajiuliza, kwa nini Ali Salim Katoro alipata nafasi ya kuanza mbele ya Kubwa Suleiman? Na kitu ambacho hakikutarajiwa pia kuweza kutokea. Kuna hakuna mtu ambaye alidhania kwamba kuna uwezekano wa Ali Salim Katoro asianze mbele Suleiman. Kwa ni maswali ambayo watu pia wanajiuliza. Actually mimi ninaamini kwa muda mrefu timu hii imekuwa train kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu ndiye ambaye alikuwa anaona nani ambaye anaweza kustahili. Hakuna moment ambayo mimi nitamlaumu kwa Suleiman kwenye mchezo usiku. Of course tutalaumu kwa sababu amefunga magoli mawili katika nyakati ambazo pengine unaweza kuona watu tuna excuse sana kwamba angekuwa Ali Salim Katoro labda ile experience angesaidia kitu. Lakini actually kucheza dhidi ya Morocco kama taifa, kama wachezaji wamejitoa sana. Kwa hiyo kupata matokeo katika hali kama matokeo haya 2-0 nadhani hajakatisha tamaa. Kuna nafasi bado kwa sababu bado tuna mchezo wa kiporo na DR Congo. Kwa bado tuna nafasi ya kuona nini ambacho tunaweza kufanya, licha ya kwamba Nigeria nao wameonekana kuwa moto sana. Wanataka kitu, lakini sio baya. Michezo 4 na wao michezo 4, alama 6-6. Wao tu Morocco ambao wana alama
takriban 10 katika michezo yao mitano ambao wamecheza. Kwa nadhani tunaweza kufanya kitu na bado kuna nafasi ya kuweza kufika kule ambako tunatamani kufika. Sasa lakini tumeshuhudia kitu ambacho nimekipenda kwa jana. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wamezima sana. Tunazungumzia mtu kama Fitoto wamezima sana. Goma pia dakika ambazo aliingia alizima, lakini kuna baadhi kidogo walivuja kama Mudathiri, lakini kina Msindo akaja tena wakazima. Watu wameona wachezaji wanaonekana sasa washakuwa mature kwenye hii mchuano. Issue Mudathiri haya basi nadhani hata baadhi ya wadau walisita kumwamini Mudathiri katika kuitwa kwake timu ya taifa. Msimu huu amekuwa hana ubora mkubwa. Yaani msimu huu ana assist 2 na goli moja kama sijakosea au vice versa. Kwa amekuwa hana uhakika kile ambacho anakiprovide akiwa uwanjani. Kwa sasa hata alivyoitwa kuna maswali watu waliyapata. Mudathiri anakwenda kufanya nini? Lakini mwisho wa siku tumeona hakuwa katika ubora mkubwa msimu huu. Mudathiri kwa kweli hayupo katika kiwango kile ambacho tulizoea kuwa nacho. Fitoto of course ni standard ambayo ameitengeneza yeye. Yaani itapokuja swala kuvuja jasho kwa ajili ya national team, nadhani hakuna shida. Msindo anatupa uhakika kwamba hata kama siku ikitokea katika nafasi yake wakaondoka malegend ambao tunawategemea katika taifa, bado nafasi yake anaweza yupo katika wakati ambao uko bora. Kwa nini wachezaji waliofa kila kitu, walipambana, mwisho wa siku experience ya Morocco ndio ambayo ilikuwa adhibu katika mchezo wenyewe. Sawa, basi tumalizie kwa kuangazia pia baadhi ya matukio. Kuna tukio la penalty, tunasema penalty ile bana, mbona kama urefa akatufanyia nini? Lakini pia issue nyingine ni Morocco sasa rasmi wameshafuzu wenyewe kucheza kombe la dunia baada ya kufuzu. Kwa sababu nchi ambazo zimefuzu mpaka sasa ziko 6. Argentina ilikuwa inaongezeka ni sawa, ziko 7 pamoja na nani? Kuna zile ambazo wana host host yuko Canada, yuko USA, yuko Mexico. Au ndo host. Lakini walofuzu yuko Iran, yuko Argentina na kuna timu nyingine hapa ziko mataifa 6. Sidhani kama kuna taifa 7 limeongezeka. Nadhani Morocco anahitaji sare au ushindi katika mchezo wa mwisho. Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie kuangazia taarifa nyingine za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambapo waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi amepanga kukutana na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na viongozi wa Yanga kujadili mustakabali mzima mara baada ya kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo. Kwa pengine tutarajie sasa tarehe rasmi kutangazwa kwa dabi au ni mapema sana? Of course unajua wakati sakata hii inaendelea kuhakikisha kitu kusema kwenye mpira kuja swala la kuhakikisha kwamba timu zinazobeba taswira ya nchi, basi mara nyingi hata nchi yenyewe pia inafahamu umuhimu wa timu hizo. Kwa hiyo wakati mwingine sawa zipo chini ya mamlaka za mpira, lakini kuna mazingira ambayo zikienda tofauti zinaweza kuathiri maendeleo ya mpira moja kwa moja. Kwa sababu hata wachezaji ambao wanacheza national team leo wengine wamepita kwenye hizo timu, wengine ni product ya hizo timu na wamekuwa bora kwa sababu mara kadhaa wametumika kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo maana wanakuja wanapata experience. Sasa ona hizo teams na behave sivyo ndivyo na still tukawa pale bado tunakosa solution. Sidhani kama jambo ambalo linaweza kuwa jema. Of course solution hapo ni mechi ichezwe au bodi ya ligi itangaze kama timu fulani inapewa alama 3. Kwa hiyo hapo solution ni hiyo tu, kwamba ni hizo mbili, mechi ya kuchezwa au bodi ya ligi itangaze kwamba fulani anapewa alama 3. Lakini kimsingi hauwezi kupewa, yani hakuna timu ambayo inastahili alama 3 kwa sababu hata siku ya mechi kulikuwa hakuna hata match officials kwenye mchezo. Huwezi kutoa alama 3 kwa sababu hiyo timu haikufuata utaratibu wote, haina match officials. Kwa nini timu ipewe alama 3? Kwa vyovyote vile lazima tu watabembeleza tu mechi hiyo. Yaani hiyo lazima tu watazunguka, lakini lazima watazungumza kwamba hii mechi ichezwe tena. Kwa mimi nadhani pia wanajiongezea pressure. Hii mechi ingechezwa muda mrefu sasa tulikuwa hapo, haya mambo yote yasingekuwa yanaendelea. Pengine pia inatoa focus ya wachezaji, focus ya viongozi pia. Simba wao ambao wana mambo mengi ya kufanya, wana kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo nadhani wangemalizana na hili jambo lingeweka katika hali ambayo iko nzuri, lakini tusubiri kwa sababu palipo kubwa hakuwezi kukosekana suluhisho. Itapatikana suluhu ambayo itakuwa ni the best katika pande zote. Sawa, basi inakuwa taarifa yetu amia katika nje ya mipaka ya Tanzania, kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimechomoza nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, timu ya taifa ya Sudan Kusini wao wamekwama airport. Hao jamaa, hiyo swala la vita inaonekana kama inawaletea athari sana mpaka kwenye sokoni, inaingiana kwenye issue nzima za football. Unajua Sudan Kusini walisafiri kwenda Libya. Unajua Libya hii inakuta Sudan Kusini tena ikiwa imetoka kukuta Angola ndani ya Libya, ambao Angola walienda pia kukutana na huo mkasa. Kwama sana airport, sijui taarifa zao kwa maana ya passport zikashikiliwa na vitu vingine kama hivyo, ili waumiza bila shaka. Lakini hapa majuzi tumeshuhudia pia imewakuta Sudan Kusini, ambao automatic sisi tulitarajia au tulitegemea baada ya kutokea kwa Angola basi pengine mambo yangekaa sawa, lakini pia Sudan Kusini imewakuta. Lakini nilifanya jitihada za kugundua nini tatizo, kwa sababu kwa awamu ya kwanza Angola alikuwa amecheleweshwa na mamlaka za Libya. Kwa nini walicheleweshwa? Watu wanaonekana kama hamna mawasiliano. Na anatengenezwa mazingira. Yaani hata kama mtu alicommunicate mapema, unatengeneza kutoa tu kwamba wewe hakuwasilisha taarifa mapema. Kwa hiyo mnakaa hadi muda wa kutrain unapita. Unakuja pale unalala, asubuhi unaenda kucheza mechi, au unakuja unapumzika kidogo, masaa fulani kucheza mechi. Kwa hiyo inatokea hiyo, na miongoni mwa mind games pia huwa wanazitumia. Na kwa Afrika hapa bila shaka nadhani ni utaratibu ambao ninatamani kwenye hii team. Tunajua kuna mambo mengi, lakini watu wale wa uhamiaji wanaoshughulika issue ya kupokea wageni, wao wana knowledge ya juu ya football. Yaani wajue athari ambazo wachezaji wanazipata wakisota airport kwa muda mrefu. Sasa hili jambo la Sudan Kusini la kuchekesha kidogo, kwa sababu Sudan Kusini unajua ni nchi ambayo inajitegemea, lakini kuna baadhi ya vitu inategemea kutoka Sudan. Of course ni nchi ambayo ilijitenga mara baada ya vita vya wenyewe kwenye muda mrefu sana, kwa wakajitafuta wao wenyewe, wakataka kujiongoza wenyewe, lakini bado kuna baadhi ya vitu wanavitegemea kutoka Sudan. Unaelezwa bwana, kumbe wakati wanakwenda Libya kuna afisa wa Sudani aliagizwa kwenda kuwapokea Libya. Sasa kuwapokea pale Libya airport. Walifika, kuna afisa wa Sudani ambaye atakuwa mwenyeji wao, unielewa atawapokea Sudan Kusini. Kwa hiyo ndio hiyo ambacho kilikuwa kimepangwa. Kwa jamaa ndo kawaida wenzao. Sasa kilichotokea wamefika airport, hawajamkuta huyo jamaa. Kwa hata wale walikuwa wamewashikilia kwa madai kwamba hakuna mtu ambaye alikuja mwakilishwa kwenye nchi kwa ajili ya kuja kuwapokea, kwa ajili ya kuja kuwaongoza. Kwa sisi hatuwatambui. Kwa jamaa walisota sana pale airport, pasi zao zikashikiliwa, wachezaji wamekaa sana airport, no wifi na vitu vingine kama hivi. Sasa jambo la kuchekesha zaidi ni kwamba baadaye Sudani, baada ya kupita muda mrefu, wakaomba radhi kwa ndugu zao kwamba bwana, mnaomba mtoe radhi kwa sababu hayakuwa matakwa yetu sisi kuwachelewesha ndugu zetu hapa airport, lakini mtu ambaye alipaswa kuja kuwapokea alikuwa amepitiwa na usingizi. Sababu ambayo hata yetu mashiko. Kwa hata tulipojaribu kumpigia simu alishindwa kupokea kwa sababu alikuwa amepitiwa na usingizi. Yaani unajaribu kupata picha. Yaani hivi ni kweli kuna afisa yaani anapewa jukumu la kuipokea timu ambayo iko kwenye nchi ngeni. Alafu tunasema alipitiwa na usingizi. Kwa hiyo kulikuwa na afisa mmoja tu ambaye alipaswa kumwagiza. Kulikuwa na hakuna maafisa wengine wa ziada. Unajiuliza maswali mengi, lakini kwa ugomvi ni ugomvi wa ndugu, wangetengeneza labda sababu nyingine hii haina uzito. Na nimeona namna ambao Sudan Kusini wamereact. Wamesema hiyo ni kukosa heshima. Yaani wamewakosea sana adabu, kwa sababu walifahamu wao wanawasili siku fulani. Muone kwa nini afisa huyu mmoja? Kwa nini sio maafisa wengi? Kwa hiyo unaweza football ya Afrika bwana, hivyo vitu vyetu. Na nikwambie, yani watu wakae macho kabisa. Baada ya michezo hii hapa ya kufuzu kombe la dunia, michezo hii miwili
kuna watu watapigwa sana adhabu na shirikisho la soka barani Afrika sababu tumeona hivi vitu kutoka FIFA. Watu wamepata tabu sana kwenda kwenye nchi. Yaani hilo watu walijua kabisa. Hizi bani zitatoka, faini zitatoka sana. Na kuna na mazingira ambayo najaribu kuyaona, pengine watu hawaogopi hizi faini. Kwa sababu as long as jambo lao linatimia, ni kama washtuki kuona kwamba kuna athari kiasi gani. Of course, lakini tuna safari ndefu sana ya kufika kwa namna ambavyo mpira wetu huu unaendeshwa. Sawa. Kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku ya leo. Shukrani za kutosha kila mmoja ambaye amehusika kuhakikisha kwamba hichi kitu ambacho nakiona katika siku ya leo kinakaa sawa. Nilikuwa na mtaalamu wa masuala mchambuzi wa michezo Benedict Kiepo ambaye yeye amekutemea nondo nyingi kweli za michezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi nikutakia siku iliyo njema, lakini pia nikutakia wakati ulio mwema. Endelea kutizama FGTV. Bye bye.